Now, a section of Gatundu South residents is up in arms against Trade, Industry and Investment Cabinet Secretary Moses Kuria over an alleged attack on former President Uhuru Kenyatta and the larger Kenyatta family. The residents protested recent utterances by Kuria, accusing him of disrespecting the former president and his family and asking him to cease and desist. Mzee ako nyumbani kuangalia watoto wake na mtoto wa kitaleza kidogo ni lazima umwambie hiyo si njia nzuri. Sasa tuko hapa Kuria kama mtoto wetu kumwambia hiyo msemo yake na mwenendo wake haendi mzuri, sababu hiyo sio desturi ya Mkikuyu kufanya namna hiyo. Kwaja tena Kenyatta ni mama yake na ni mama ya founder of this nation. Kwa hiyo awashane na mji huo kabisa. Wananchi wa Gatundu au wasee wa Gatundu wanasema ya kwamba tunakuuliza makamu wa rais wanagashagwe ujadiriane na ulise Moses Kuria, maneno haya anasema ni ya kawaida kwa binadamu au la. Now, a family in...